Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyenyekea tena kuja mbele yenu. Tushirikishane maneno kutoka kwenye neno la Mungu. Unajua Mungu anasema na sisi kwa njia mbalimbali. Kuna mpendwa wetu mmoja kwenye kikundi cha maombi. Mungu ambariki sana mama mwenzetu. Ameshare kitabu cha Hesabu. Andiko kutoka kwenye kitabu cha Hesabu 23. Mstari ni wa 23 zaidi ambao wengi tunapenda kuutumia kwenye maombi. Hasa nikasikia tu msukumo, ninasukumwa kusoma sura yote. Nione nijifunze nini. Pendwa, kuna mengi tunajifunza kwenye andiko hili. Hesabu 23. Na mpaka ukisoma na 24. Unajua kwenye kisa hiki mfalme Balaki alikuwa anataka kuwalaani wana wa Israeli kumtumia Baalam. Sasa huyu Baalam alikuwa mtumishi wa giza, yaani mganga wa kienyeji. Hakuwa mwana wa Israeli. Yeye alikuwa ametokea sehemu inaitwa Pethor, ambayo mji wa zamani ulikuwa unaitwa Pitru. Sasa hivi ni Uturuki kusini. Alikuwa ni nabii wa giza ambaye aliajiriwa na mfalme Balaki aje walaani wana wa Israeli. Ndivyo uone ambavyo usitikiswe siku za leo na unaona saa nyingine watumishi wa uongo. Kwa nini wanafanya miujiza na inatendeka? Kuna wengine wanatumia nguvu za giza kabisa 100%. Kuna wengine Mungu anawatumia kama daraja tu. Cha maana wewe cha kujua, kama huko kwenye makanisa ya hivyo, wanauza maji, wanauza vitambaa, wanauza sabuni, wanauza vituko vya kila aina. Mpendwa wangu, hukumu watakaoipata wao, na wewe utashiriki hukumu ya washirika. Moto watakaochomwa wao, ninakuhakikishia kabisa hutapona. Toka kwenye hayo makanisa. Lipia nauli uende kwenye kanisa. Ndio ni mbali, gharamia, fatilia basi. Siku ambazo huwezi kuna nauli ya kwenda kanisani, fatilia mtandaoni watumishi wa Mungu wanaohubiri injili ya kweli. Huwajui ni kina nani? Wewe njoo inbox tutakuelekeza. Lakini usikubali kuangamia. Umeshaijua kweli. Umeshaonja uwema wa Mwokozi, amekusaidia, kuna mambo amekusaidia. Umeshasikia injili ya utakatifu ni nini, alafu upotee. Usikubali. Chukua muda wako, soma hichi kisa. Utaona katika hichi kisa Hesabu 23, soma sura yote ya 23. Yaani Balaki katika watu wenye roho mbaya, shetani amewaingia, wenye king'ang'anizi ni huyu mfalme Balaki. Hebu angalia mpendwa, jinsi ambavyo watu wa giza inabidi tuelewe hila, mbinu za adui ili asitushinde. Ni hivi, sisi hatutilii mkazo sana mambo ya giza, mambo ya uchawi, hapana. Bali hata neno la Mungu limesema tusiache kuzijua hila za yule mwovu asije kutushinda. Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hapa tunapeana maarifa ya kiroho ili tuweze kumshinda adui, tutimize yale ambayo Mungu ametutimizia, tuyafanye hapa duniani, yani tutimize hatima. Kwa maana mpendwa, wewe kama wewe na mimi, tusipotimiza hatima hapa duniani, tusipofanya kazi ya Mungu aliyotuweka hapa duniani vizuri, mwisho wa siku kuna maswali magumu, amini usiamini. Sasa ona hapa huyu mfalme mbaya ambavyo alikuwa akati tamaa. Kitu cha kwanza alichokifanya, alifuata masharti ya kiroho. Ndio unaona wengi kabla mjaokoka, kabla mjawa Kristo, au wale ambao bado mnanisikiliza, bado mnaenda kwa waganga kienyeji, mnafuatilia mganga anachosema kila hatua.
ampunguzi, tena mchelewi. Lakini kibaya, mkija kwa Yesu Kristo, shetani anawapumbaza kwa kutumia neno hili hili. Mlegee, mseme tuko kwa imani, tumepokea kwa neema. Mnabeba Ukristo na wokovu kwa kilegelege, kizembezembe. Shetani anajua huyu kaokoka, anaenda kanisani, anaimba mapambio na fungu la 10 anatoa, tena huwa anafunga, ila kuna maandiko nitamkamatia. Wao alitoa sadaka, alitoa madhabihu aliyoambiwa. Kuna sheria za kiroho, ndio maana tuachi kusema usiibe zaka. Peleka kwa mchungaji wako, wewe ambao unajua hii ni madhabahu. Huyu mchungaji ana hofu ya Mungu, anahubiri utakatifu. Kinyume cha hapo, wewe unakuwa umetoa tu kanisani. Kuna ambao mmeng'ang'ania makanisa siyofaa. Sasa tuona mfano hapa, ametoa madhabihu, sio mara moja. Alishindwa mara ya kwanza, akaona kinywa cha yule nabii wa uasi, huyo Balaam, kimegeuzwa kubariki wana wa Israeli badala ya kuwalaani. Unajua kwa nini wana wa Israeli walibarikiwa badala ya kulaaniwa? Walikuwa wanatembea vizuri na Bwana. Wakati ule walikuwa wako sawa na Bwana. Hapo somo lingine tunalipata somo gani? Wewe tembea vizuri na Yesu Kristo, usiogope mambo mengine. Kama unatembea vizuri na Yesu Kristo na hili neno, umepokea wokovu wako kwa usahihi, umepambania kubatizwa kwa maji mengi sawasawa na maandiko, Matendo ya Mitume 2:38, umebatizwa kwa maji mengi kwa jina la Yesu Kristo, na mchungaji ambaye anatambulika na Bwana, sio unayedhania wewe, unayetaka kujiambatanisha naye tu, huku ndio nilikozaliwa, huku ndio nilikoolewa. Umebatizwa vizuri, unasoma maandiko, unafunga, unaomba, unatunza utakatifu, unapambania kujua maandiko, utii neno la Mungu. Na kuambia usiogope chochote kile cha giza. Ndio ile imani kama mbegu ya haradali, inahamisha milima. Kwa kinywa chako tu hivi, itatenda kazi kwako. Ona hapa, huyu mfalme alikuwa na king'ang'anizi, alijaribu mara 3. Alitoa sadaka mara 3. Tena nzito. Mara 3 alirudia. Alitoa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Alifanya hivyo mara 3. Aligharamia. Sisi Wakristo tuliookoka, gharama yetu, kumbuka somo la madhabahu, lielewe vizuri, litakusaidia usiwe mzembe kama Mkristo. Wewe haijalishi hujaokoka, umeokoka, uko majivuguvugu, ukoje na Yesu Kristo, kuna madhabahu ambayo unaitumikia. Kila mwanadamu kuna madhabahu anayoitumikia. Aidha ielekee zaidi upande wa Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, au ielekee kwa shetani. Hakuna katikati hapo. Ni upande huu au upande huu. Na aidha wewe uko kwa Mungu aliye hai kiulegevu. Ina maana gani? Unavutwa huko kwingine. Mungu wetu ni mkamilifu. Mungu wetu ni wa 100%. Sasa ukiwa unamfuata yeye kwa ulegevu, wewe unahesabika huko upande huu mwingine. Sasa sadaka zetu sisi tuliookoka, kufanya madhabahu ya Mungu aliye hai kwa kupitia Yesu Kristo iwe na nguvu ndani yetu. Tulishawafundishana kuna madhabahu na sehemu 5. Madhabahu yenyewe lazima iwe na Mungu wa madhabahu ambao ni Mungu wa kweli kupitia Yesu Kristo au shetani. Kumbuka kuna madhabahu inayoonekana. Madhabahu yenyewe hiyo inawezekana inaonekana kwa macho kama ile ya kanisani, unayoona kwenye vichugu huko vya wenyeji wanaofanya matambiko, unaiona kwa macho. Alafu kuna madhabahu isiyoonekana. Hiyo inaendana na zile unazoziona kwa macho. Kuna mazingira ya kiroho ambayo yanawakilisha ile madhabahu ifanye kazi. Alafu kuna madhabahu iliyoko ndani yetu sisi, tumeambiwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa kuna wale ambao hawataki kumfuata Yesu Kristo inavyopaswa. Ndani yao sio hekalu la Roho Mtakatifu, ni hekalu la maroho mengine. Haya, sehemu ya 3, kuhani wa madhabahu. Mchungaji ni kuhani, mganga wa kienyeji ni kuhani. Mimi na wewe ni makuhani. Wewe ni kuhani wa madhabahu iliyoko ndani yako. Wewe ndio unaisimamia. Iwe dhaifu, iwe na nguvu, na ielekee Mungu gani. Madhabahu ya ndani ya nyumba yako. Yule baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba ni makuhani. Mama ni msaidizi wa mume. Kama mama hana mme, basi yeye ndio kuhani huyo. Kama wewe hujaolewa,
ile sehemu unayolala, hata kama umeambiwa kwenye nyumba hii wewe sehemu yako ya kulala ni hii hapa, vitu vyako viweke hapa, kile kisehemu unachokimiliki kile, ile ni madhabahu yako, wewe una mamlaka nayo kuyatiisha, yamtii Mungu wa Israeli. Hiyo nimesema sehemu ya 3, kuhani. Ya 4, kuna sadaka za madhabahu, ili ile madhabahu ile na nguvu au dhaifu. Umenielewa mpaka hapo? Sasa wewe unaomba kilegelege, hujapambania kujua nifunge kwa mbinu gani. Sisi kundi letu la maombi mpaka tulitoa njia ya wale ambao wagonjwa hawawezi, wanaweza kufunga. Tunawaambia hivi, jamani, bora kuto kufunga kabisa, basi wewe funga kuanzia usiku saa 12 jioni mpaka 12 asubuhi. Alafu usiku weka alamu, amka, omba, soma neno. Si huyo ni nafuu kuliko ambaye alikuwa hawezi? Anasema mimi nina dozi. Kuna watu wanakunywa madawa kwa sababu ni wagonjwa na imani yao bado haijafikisha kuacha dawa. Hata mimi nilipitaga huko. Umeona? Sasa yule ambaye afungi, yule ambaye anajichanganya kwenye dhambi, yule ambaye atunzi utakatifu, anaacha kichwa wazi, na itaga kidari hapa juu ya kifua anaacha wazi, nguo anavaa za chini zinakaribia kwenye matiti, anaacha mikono wazi, makwapa. Wow. Mungu atusaidie. Wengine tumefikia mpaka Mungu akubali tuvae hizi t-shirt za mikono mifupi hivi bila mtandio. Akubali. Unasikia roho wa Mungu tu anasema, usikae wazi. Funika mabega. Sasa hivi joto limeanza kuingia. Umeona? Tukiwa huko nje. Hata tukiwa ndani. Umeona? Unavotembea, sadaka yako ya kwenye madhabahu ya Mungu unayemtumikia ina nguvu kulingana na wewe ambavyo umetii vigezo, umetii masharti ya ile madhabahu. Kwa hiyo elewa unavotembea na Yesu Kristo. Unavyokuwa bize, huna muda wa kusoma neno, huna muda wa maombi. Sio lazima ujiunge na kundi letu, sio lazima. Tafuta vile njia gani wewe utatimiza vile Mungu anataka. Some maandiko, ufunge. Yaani ufikie kiwango ambacho cha kufunga sio ile ya kitoto. Unafunga, kuna ile ya kufunga masaa 12 asubuhi mpaka jioni. Kumbuka nimekuambia kuna wale wagonjwa tumewapa njia hiyo, lakini unafunga asubuhi mpaka jioni, au unafunga masaa yako 12 kwa ratiba yako ile ambayo wewe Mungu anakupa neema. Unajitahidi. Mwanzoni unawezekana uwezi kunywa maji, inabidi uwezi kukaa bila kunywa maji, basi kunywa maji kidogo kidogo, lakini ufikie kwamba hunywi maji, huli. Masaa yanaenda, unaomba, unajikabidhi kwa Bwana. Inafikia 12 ile, unafikia 14, 16. Kuna ambao wamefikia masaa 24. Hanywi maji, hali. Tunaenda na Yesu Kristo hatua kwa hatua, tunatembea naye. Akija unyakua na kukuta kwenye mapambano ya hivyo, yeye mwenyewe anasema atamrehemu yule atakaye mrehemu, ataona moyo wako. Nia yake ni nini katika kumtafuta? Kuna ambao wamefikia masaa 48. Wanafunga aidha mara moja kwa wiki kwa njia hiyo, wengine mara 2 kwa wiki. Na nikwambie kwa uhakika, Bwana Yesu anawatendea. Unajua kutendewa? Bwana Yesu anaamrisha watu kwa ajili yao. Watu wa ndani na nje ya nchi. Takuambia tu hapo, nimalize hapo. Ujue thamani. Hatufanyi hivi ili Mungu afanye tunachotaka, tuinue. Mimi naogopaga sana maombi ya kusema Mungu aniinue. Sasa mimi nasema Mungu akinunua mimi, na maandiko yamesema Mungu anapinga wenye kiburi. Yaani ananiinuaje? Umeona? Namwambiaga tu Mungu, ninahitaji hili na hili, naomba unisaidie, unitimizie. Umenielewa? Kwa maana kuinuliwa na Mungu, hakikisha uwe makini unavyoomba maombi yako, nia ya moyo wako. Ndio maana nasema mpati. Maandiko yanasema tupati kwa sababu tunaomba vibaya. Tunaomba hivi ili tuvitumie kutimiza tamaa zetu za mwili. Lakini ukiona watu ambao wanatembea vizuri na Yesu Kristo, anafunga hivyo, unajua kwa sababu gani? Huduma nafsi za watu wagonjwa, watu wamefungwa, watu wanataka kusaidika. Yaani anaombea nchi, kuna vita huku, anaombea viongozi wa nchi, anaombea wachungaji. Huyo nakwambia, kwa vile anavyovihitaji, Mungu atainua watu tu. Mungu amjibu kama automatic, Mungu amjibu kama microwave. Mradi anataka hiki apewe. Vingine ni vya halali kabisa, hivyo vya huduma, lakini Mungu atamwambia asubiri.
Mwingine anaomba kitu chema kabisa, anatembea na Yesu vizuri, kitu chema cha heshima, lakini Mungu anaamua amsubirishe. Unajua kwa nini? Ukipokea kwa jinsi hiyo, ukikija kukipokea, utakithamini, utakibeba kwa hofu na kutetemeka. Utakibeba, utaenenda nacho ukiwa na masikio. Roho Mtakatifu, hiki niko sawa, naendaje hapa, hii inakupendeza? Hivyo tukijibiwa kwa urahisi, tunakuwa wabishi, viburi, kujiona, kujivuna, mambo kama hayo. Namshukuru sana mpendwa wetu. Leo nimeamka maombi ya asubuhi mapema, hiyo sijui ni saa 9 ilikuwa. Nikaona hiyo. Nilikuwa tu ninajiunga kwenye group letu kwa sababu tuko tofauti ya masaa. Mungu akaniambia tu jiunge. Nikajiunga kwenye maombi. Ilikuwa kwangu ni saa 9, nadhani saa 9 saa 8 kama sikosei. Nikashiriki maombi, alafu nikaona mpendo wetu ameshirikisha hii Hesabu 23. Ukiwa umeelewa hili neno, huu mstari wa Mahesabu 23 inayosema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Sisi ni taifa la Mungu kwa kupitia Yesu Kristo tuliookoka. Haleluya. Sasa wewe, uchawi huu, nguvu za giza hizi zinazotesa watu, zinazofuatilia watoto wako, familia yako, hautaziogopa. Usiseme wewe ni msomi sana, hizi zinakupata ukiziamini. Nakwambia mpendwa, zipo. Tena unakuta wengi wanaokataa wanaishi ndani ya uharibifu. Yaani shetani kawategeshia mitego. Wana maisha mazuri, watoto wanaendelea vizuri, lakini uko mbele ya safari. Na kuna maeneo kwenye maisha yao yaendi vizuri, ila wana nini? Wana ile wazungu tunaita wana denial. Hawataki kuchunguza hichi kitu. Ukiwa unajua, mimi wakati sijafunguliwa vizuri kiroho, nilikuwa ninaogopa hata kuangalia shuhuda, kusikiliza shuhuda za jehanamu. Eti nasikia hofu, naogopa. Kama sio mapepo ikuwa kunizuia mimi kujua kweli ili nikafunguliwa. Sasa hivi huwezi kuniogopesha na chochote. Ninasikiliza, najua kumbe mbinu ni hii. Roho wa Mungu, hapa tunaombaje? Hapa tunaendaje? Na wewe hivyo hivyo. Usiseme uchawi haupo. Upo. Unatesa watu, umefunga watu wakubwa na wadogo. Tunaona hapa Balaki alikuwa mbishi. Aliendelea mara 3 kutoa ile sadaka, kutoa ile kafara. Wewe unaomba mara ngapi? Sio kwamba tuombe mara 3. Omba kiasi ambacho Mungu anataka uombe. Omba mpaka uone majibu. Omba mpaka uone matokeo. Dada zako, kaka zako wamefungwa, watoto wako wamefungwa. Wewe unajiaminisha mbingu gani unaenda usipomlilia Yesu Kristo kwa ajili yao? Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Unaona huyu mtu wa giza aligeuzwa, Balaamu aligeuzwa kabisa. Basi sura 24 mstari wa 1 inasema, basi Balaamu alipoona ya kuwa alimpendeza Bwana kuwabariki Israeli, hakwenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi. Si umeona alibadilika? Yeye mwenyewe alivyoona Mungu alivyomtokea. Bali alielekeza uso wake jangwani. Basi Balaamu akainua macho yake, akawaona Israeli wamekaa kabila kabila. Roho ya Mungu ikamjia. Unaona huyo mtu alibadilishwa. Kuna shuhuda, watu ambao walikuwa kwenye giza leo ni wachungaji, wanapambania injili. Tena leo ni wachungaji wanatumika. Mimi ninaelewa hivi, ninaowaona baadhi yao, nikiona wanavyoishi na wanavyomtumikia Mungu, nasema huyu alitumika na adui sana kupotosha nafsi za watu wengi. Ndio vile Mungu anamdai nafsi za watu afanye kazi kwa bidii, kwa kuteseka, yani kwa ashughulike na mambo ya nyumba yake sana kivile. Anashughulikia zaidi injili. Unaona huyu naye alibadilishwa. Maana yake nini? Kama unamjua mtumishi wa Mungu anapitia njia ambayo humuelewi, muombee. Usimhukumu, usimtete. Kama unajua kuna mganga wa kienyeji kwenye mtaa wenu, we muombee Mungu, mbadilishe huyu, muombee toba. Usiogope mashambulizi. Muombee toba, badilike. Ndugu zako ambao unaona hawaeleweki, waombee. Mtoto wako ambaye humuelewi, wewe muombee, usichoke. Mungu amebadilisha huyu mganga wa kienyeji huyu. Sio wa kwanza huyu, na sio wa mwisho. Wako mpaka leo. Shuhuda zipo, ukitaka tukutumie tutakutumia. Umeona?
Unaona roho wa Mungu mpaka akamjia, akatunga mithali za kumsifu Mungu hapa. Utaendelea kusoma hiyo mstari wa 24 ili somo lisiwe refu mno kupita kiasi, na ni sura 24 utaisoma. Unaona hapa mpaka hapa Balaki alikata tamaa kabisa, alikasirika. Mstari wa 10 sura ya 24 nasema, hasira ya Balaki ikawaka juu ya Balaam, akayapiga makofi. Balaki akamwambia Balaam, nalikuita ili unilaanie adui zangu, na tazama umewabariki kabisa mara 3 hizi. Basi sasa kimbilia mahali pako, naliazimu kukuheshimu sana, lakini tazama Bwana amekuzuilia heshima. We mpendwa, huyu Balaam alipata hekima ya Mungu, akasema heshima za binadamu hazitendi mapenzi ya Mungu. Wewe ngoja nikwambie, upewe cheo kupitia mtu fulani kwenye kazi fulani, unajikuta yule mtu akikuletea wazo baya, hebu gushi hapa hivi, gushi hapa kwenye kazi, chomoa hii, utakuta unashawishika kutimiza. Kwa sababu gani? Amekusaidia kukupa kazi ili usifukuzwe kazi. Ukiwa umesimama vizuri kiroho, utasema potelea mbali, sifanyi, ni dhambi, ni makosa, na kazi nifukuze. Wangapi wana hiyo nguvu? Wapo wenye hiyo nguvu ya kiroho, wapo wenye maarifa hayo ya kiroho. Na wewe uombe uwe na maarifa hayo ya kiroho. Usimuinue mwanadamu kuliko Mungu. Mwanadamu akitumika kukusaidia katika eneo fulani, wewe mshukuru Mungu na umwambie yule mwanadamu, ninaamini Mungu ndio amekugusa, umenisaidia hapa. Wacha akwazike. Wacha akwazike. Sisi kuna ndugu jamaa ambao tunajua Mungu kawajibu, hawajaokoka. Tunawaambiaga ni maombi yetu ndio amekusaidia, Mungu kakusaidia hapo. Ni maombi ya watakatifu ndio umefika hapo. Wanakwazika shauri zao, wanaelewa shauri zao. Unaona, Balaam akamwambia Balaki, je, sikukuambia wajumbe wako ulionipelekea nikisema? Sikuwaambia, samahani, tarudia mstari wa 12. Balaamu akamwambia, samahani bwana, nimejikwaa kwenye neno lako. Balaamu akamwambia Balaki, je, sikuwaambia wajumbe wako walionipelekea nikisema, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana kutenda neno jema wala neno baya, na kwa nia yangu mwenyewe. Bwana atakalo linena ndilo nitakalo linena mimi. Neno la Bwana. Ndicho maana ni vita kwa wapendwa wengi kusoma maandiko. Ni vita, sio ya kawaida. Soma neno la Mungu. Bwana Mungu ameshasema kwenye Biblia yake hii, yeye hulitimiza neno lake kuliko, ameliweka mbele, ameliweka juu, ameweka kipaumbele neno lake kabla ya jina lake. Hebu fikiria. Hutii maandiko. Kuna wapendwa ambao wana hiyo neema, wanaomba kutumia maandiko. Mmoja wapo, kuna mwanetu mmoja wa kiroho, anaomba kwa kutumia maandiko. Ndio maana Mungu amempigania na amezidi kumpigania, na Mungu alivyonikutanisha naye, Mungu ameniamrisha, huyu nataka umuombee. Katika wale nao waombeaga, umuombee huyu. Mungu amsogeze pale anapotakiwa kwenda. Penda kujua neno la Mungu. Tembea vizuri na Yesu Kristo. Tembea vizuri na neno la Mungu. Ukiwa unatembea vizuri, hutatahayari, hutatishwa na chochote, hutatishwa na vita vya dunia hii, hutatishwa na chochote hapa duniani. Mpendwa wangu, utamuona Mungu kwa njia tofauti. Utamuona Mungu kwa njia za ajabu. Atakutendea makubwa. Kwa hiyo ni hilo nilikuwa nataka nikushirikishe. Nimelipata asubuhi hii ya leo. Haleluya. Kwamba kuna somo la kujifunza katika eneo hili la Hesabu 23 na sura 24, ili wewe uweze kutumia andiko hili la Hesabu 23 kwa usahihi, uelewe unachokifanya. Watu wanapenda kutumia hilo andiko, lakini hawatunzi utakatifu, wamevaa vitu vya adui, wanaenenda katika unajisi, wanatenda dhambi, wanateta. Ndio maana sisi hatukai kukaa, tunaishi katika toba, rehema na utakaso.
Bwana nisamee. Hata kama sikumbuki, nimeamka asubuhi hivyo. Mungu, inawezekana kwenye ndoto nitenda dhambi. Kuna ndoto zingine tunazikumbuka, zingine tuzikumbuki. Kuna ndoto zingine tunaziota tuzielewi. Tunaanzia asubuhi. Bwana Yesu unisamee mawazo, maneno na matendo. Unisamee na kunitakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba unirehemu. Kwa sababu tunajiaminisha nini sisi? Sisi sio malaika. Ukiishi kwa hivyo, ili andiko litakuwa kwako. Litakuwa kwako. Nisemeje? Litatenda kazi, litakuwa na nguvu kwako. Ubarikiwe sana. Na Bwana Yesu akubariki. Naomba shirikisha mwingine ujumbe huu, masomo mengine unayohitaji, kuungwa kundi la maombi, utujulishe, lakini uje umemaanisha, uje umefuata, unaamua kwenda mbinguni na umefuata njia ya utakatifu. Kundi lile sio la ukiingia mle una michanganyo. Yani Roho wa Mungu akitushtua tutakuja inbox tuambia mama, badilika. Tafadhali badilika. Wewe njoo, tunapambana kwenda mbinguni, tunajifunza maandiko. Kundi la maombi tunafungua kwa nyimbo dakika 10-15. Tuna either kama mmoja wetu hajapewa neno siku hiyo, tunasoma Biblia pamoja, tunachambua kadri Mungu anavyotupa neema. Sisi sio kwamba tunajua sana maandiko, hapana. Bali kile kidogo Roho wa Mungu anachotusaidia kutufundisha, tunafundishana na tukimaliza hapo tunaomba. Sasa Tanzania inaanza saa 3 usiku kamili mpaka saa 4:30 usiku. Kwa sababu neno linaenda mpaka kamili hivi, saa nyingine tunapisha dakika 5-10, tukimaliza tunaomba. Halafu baada ya hapo haitoshi. Muda wowote mtu akitaka kuingia kuomba, anaingia anafungua ile kundi pale, yani kuna sehemu ya kuingia maombi. Anaomba, hata kama ni maombi yake binafsi, anaweka mute. Kwa nini? Kuna malaika pale. Kuna uwepo pale, usidanganywe. Nimemuona Mungu mimi kwa njia tofauti. Nimemuona Mungu kwenye maisha yangu binafsi, wanangu, huduma, kila njia nimemuona Mungu mpendwa. Nimemuona Mungu. Kwa hiyo wewe njoo, kama una sehemu nyingine nenda huko sawa tu, mradi tembea na Bwana vizuri. Kama hujapokea Roho Mtakatifu, usijiaminishe. Warumi 8 inasema, soma Warumi 8. Mle ndani kuna andiko linasema hivi, asiye na Roho wa Yesu Kristo sio wake. Wewe umeokoka, umesali sala ya toba, lakini hujapokea Roho Mtakatifu. Ina maana tafuta masomo ya Roho Mtakatifu. Sio tu sisi tunayo, tutakupatia sisi ukihitaji, wengine pia wanayo. So Roho Mtakatifu wewe ni nani? Na kupokeaje? Na tayarishaje mazingira ili nikupokee? Kwa maana unyakuo unakuja, na neno linasema asiye na Roho wako sio wa kwako. Unamsihi Mungu mpaka anakupea. Usiende kupewa tu mikono hivi, unabandikwa mikono ujui ulichokipokea. Kuna watu wanaombea watu mpaka huku dunia imeisha. Kuna watu mpaka wana shule za kufundisha kunena kwa lugha. Ujue dunia imeisha hivyo. Umeona? Pata kujazwa Roho Mtakatifu, tafuta kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Tafuta kubatizwa kwa maji mengi. Kuna watu wamesafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine wabatizwe. Lipia gharama. Siku hizi watumishi wa utakatifu wako wengi kwa sababu kuna mchungaji wa utakatifu mmoja, Mungu amempa hiyo neema. Yeye anahubiria wachungaji. Kwa hiyo wao wanakoenda na wao wanaenda na ufahamu. Yupo anafanya hivyo. Yuko mwingine anafungua makanisa kila eneo anavyoweza kufundisha. Kuhubiri na kufungua makanisa. Ina maana wewe ulipo, Yesu Kristo anatengeneza njia. Utakuwa tu na mchungaji anaweza kukubatiza kwa usahihi. Ubarikiwe. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Friends Restoration Ministry. Nisiongee mengi. Bwana Yesu akubariki sana, na share na wengine.